tukiwa tukienda tujue kabisa tunawapata. Kitanda utapata, usingizi utaona, ndoto utaota. Tuangalie kunavotisha lakini. Hebu angalia kwanza. Sasa tafanyaje? Kwa sababu yule mwanamke anali. Babu. Gwege. Hayo ni maneno tu. Hata kwenye kanga yapo. Mtaalamu, mtamkau. Ndoka, ndoka. Mimi ndio yako. Atakaa. Mimi yako. Sipendi kujinga mimi. Mimi sio captain. Blaza, tusamee blaza.